Dunga anafanya vipi? Kila kongo vumbi akada dinja buta. Pigwa kiatu na kona chini France mani bila shaka kadi itashuka nini? Sawa. That's the ball. Okay? Yeah, you cannot. Haya. Ikabu ile kuelekezwa upande wa timu ya Bomas of Kenya mtazamaji. Naam, na ni kijana Joseph Kir ambaye alikuwa ameanza kusanzuka kwenye kutumia ile miguu yake mirefu na nafikiri wakichukua nafasi hii kwa umakini vile wakichanja Ikabu hii kwa umakini wanaweza zalisha bao lingine. Haya, wanaweka ukuta hapa kalivyo kawaida wachezaji kwa upande wa timu ya Bomas of Kenya. Wacha tuone itakuwa namna gani. Naona ni Kir ule. Na Joseph Kir, naam. Anavuta kasi Kir, kimo chake ni kimo cha twiga, rangi yake ni sawia na mtangazaji, chemsha kunde weka supu chini. Joseph Kir anataka kupiga tobo la kombora. Naam, na anamwangalia goalkeeper anasema vipi Kir? Joseph Kir, goal! Joseph Kir mtazamaji. Joseph Kir mtazamaji. Anafunga bao la pili hapa kwa mpigo. Mwenzangu anazungumza nini? Maana yake ilikuwa ni kutobwe la kombora. Naam, na ukimwangalia kijana Joseph Kir, tulivyosema ana makinika sana kwenye kwenye safu ile ya kati. Naam. Na alivyosimama vile ungeangalia ungeangalia ile confidence yake akiuchanja ule mpira wa Ikabu. Na ungeona tu anamwangalia ule goalkeeper na lile bao ni bao safi sana. Bila shaka ilikuwa bao safi, manake ilikuwa ni mkwaju wa Ikabu ule, akapata nafasi ile Joseph Kir, akamwangalia goalkeeper amesimama wapi, akapiga mkwaju ule tobo ile kombora. Goalkeeper ndio aliuguza, lakini ulipiga juu ukarudi chini kwa ndani. Naam, uligonga mtambaa panya upande wa ndani, akisha ukamgonga goalkeeper, ana mpira wenyewe ulikuwa ndani ya nyavu. Haya, Ruiru Sports Academy mawili, Bomas of Kenya mpira.